Okay, yes, kwenye swala la burudani Ring of Star concert tumejipanga na hawa hapo naona ni baadhi ya watumbuizaji wale wanao break na wanao shake ambao wataperform siku ya 28 mwezi wa 8 2020 pale Club VIP. Na nitaenda kufanya nao mahojiano mafupi tujue nini ambacho wametuandalia. Eh bana wazee, kwema? Kwema. Mnaitwa Iringa Break City. Iringa Break City. Hey. Bana, kitu gani ambacho mmetuandalia usiku wa Iringa All Star concert? Bila kuongea mengi sana, ila tumeandaa mambo kibao kiwemo breakdance yenyewe, ila na afro pia tutaweza kufanya. Tutafanya pia na ubunifu jinsi ya kufanya show nini. Nimesha perform kwenye Iringa All Star concert before? Hapana. Mjawe ndo mara yenu ya kwanza? Mara yetu ya kwanza. Kwa nini ambacho mnaenda kuambia sasa wapenzi watazamaji ambao wamekuja siku hiyo kabisa kuwatazama? Yaani kikubwa waje tu wa kutosha, burudani itaendelea, itakuwa burudani kubwa. Yep. Yes, cha kukumbusha zuni kwamba tickets zinapatikana sehemu mbalimbali kwa shilingi 7,000 tunajipatia tiketi yako ya kuingia kwenye usiku wa Iringa All Star concert. Mambo ni mengi, shughuli ni nyingi sana usiku huo. Cha kufanya nini? Usikose pale Club VIP usiku wa Iringa All Star concert. Ebana, hem tuonyeshe kile kitu kidogo ambacho mtaenda kutuonyesha usiku wa Iringa All Star concert. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es pa darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena. Hey Macarena. Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Bitches on my stick, but my name ain't Harry Potter. Nope. She lick it up, make it disappear like Tata. Wow. She asked for some dollars, not a bitch getting out of. Yeah. And I'm in this bitch for my click. Why? Click. I'ma throw 20 racks on a bitch. Why? Bitch. Why? 3 phones on my lap. Ay. World on my back. Back. She gon' be tapped in if a nigga tap. Tap it. You look like someone that I used to know. Used to. Undefeated with the bitches, I'm invincible. Diamond said invisible. Nigga, I ain't been a Jew. Want me to be miserable, but I can never miss a hoe. Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Put the chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. My man, Macarena, aight.